kushakuwa na msichana ambaye labda anajaribu kukubadilisha wewe. Labda wewe kama Susumila msanii unatesa nini kwa mablogs nini unachafua Instagram nini. Hey, unashikana naye anamkwambia ati you need to stop doing these things. Yeah. You need to start living life differently. Yeah. Itaweza ama iwezi? Inakuwa ngumu kwa sababu haya ndo maisha yangu, unaona? Watu wengine pengine hawaelewi vile vitu sisi tunafanya, sio wenyewe tunajua tunafanya nini like na vile mimi naishi, najua hii kazi yangu vile naipeleka. I'm a good sofa, go!